Kwa upande wangu bajeti pendekezwa, nimeona namna ambavyo serikali inakwenda kuweka nguvu kwenye upande wa teknolojia, kuhamasisha matumizi ya teknolojia kwenye taifa letu. Tunaona namna ambavyo wanazungumzia au bajeti inazungumzia matumizi ya malipo ya kimtandao, na hata wale watu ambao wanatafuta leseni za biashara, sasa hivi kuna sharti ambalo litakuja la kuhakikisha unalipa namba au una mfumo wa kielektroniki wa kufanyia malipo ili uweze kupewa leseni ya biashara. Lakini pia hata vocha ambazo tulikuwa tumezoea za kukwangua, serikali inakwenda kuweka nguvu kwenye maeneo ya mjini kwa kuanzia tupunguze matumizi ya vocha za kukwangua mjini na kuelekea kwenye maeneo mengine. Lakini pia kwenye upande wa nishati safi nimeona serikali wanajitahidi kuweka au kupunguza kodi kwenye nishati safi ili kuhakikisha wananchi wanatumia nishati safi na kutunza mazingira yetu. Kama umeona kwenye bajeti pendekezwa, usafiri, kwenye sekta ya usafirishaji, watu wanaoingiza pikipiki za umeme pamoja na magari na wale wanaotumia gesi, kuna urahisi ambao serikali inauweka kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanatumia nishati safi na kuondokana na zile nishati ambazo zilikuwa zinachafua mazingira, lakini pia hata upatikanaji wake ni wa gharama. Kwa hiyo unaona kwa namna fulani bajeti hii inakwenda kusaidia maeneo hayo vizuri, na tunaweza tukaona mambo mengine mazuri yakija, kwa sababu hii imependekezwa, itaenda kuingizwa kwenye sheria na utekelezaji utakuwa unaanza moja kwa moja. Kwa upande wangu kwenye mapendekezo ya bajeti iliyosomwa jana na Waziri wa Fedha, nitaongelea issues chache. Moja hapo ni kwenye upande wa michezo ya bahati nasibu kwa almaarufu kama betting. Utaona serikali wameongeza kodi ya 5% kwa kila muamala mtu atakaofanya kwenye betting. Hii itaenda kusaidia, najua vijana wenzangu watakuwa kidogo wamekuwa discouraged, lakini kwa upande mmoja au mwingine itaenda kupunguza idadi ya watu wanaofanya michezo ya betting. Utaona vijana wengi wamekuwa ndio fursa wanazozitumia kama biashara katika majukumu yao kila siku, ina maana kwenye kupata fedha za kujikimu. Lakini ukiangalia kwa ukubwa imeleta athari kubwa sana. Utaona watu wakiacha masomo, watu wakiingia kwenye changamoto nyingi kutokana tu na michezo ya bahati nasibu ambao wengi tunaijua kama wamekuwa wakiitem kama ni kamari. Kwa upande mwingine pia kwenye issues nyingine utaona kwamba serikali inaenda kuongeza wigo kwenye makusanyo. Utaona kwamba zamani mtu mfanyabiashara ilikuwa ili utakapojisajili tu utaanza kufanya makadirio hapo hapo, lakini kwa sasa hivi itahitaji mfanyabiashara mdogo utapewa muda wa miezi 12 uweze kufanya biashara, uweze kupata stability kidogo ya mifumo ya biashara nini. Kuanzia hapo ndo utaanza kufanya makadirio uweze kulipa kodi. Hii itaenda kuwasaidia wafanyabiashara wengi wadogo ambao walikuwa wanapata changamoto, walikuwa wanakimbia sana kwenda TRA kwa ajili ya kufanya makadirio kwamba mtu hawezi kuanza biashara leo na kaanza kulipa kodi kwa wakati huo. Lakini kwa upande mwingine pia serikali inaenda kupunguza muonekano wa magari mengi chakavu ambayo tumekuwa tukiyaona watu ya zamani kwa kuongeza kodi kwenye ushuru wa excise duty kwa kuongeza 50% kwa magari yatakayokuwa yanaingizwa yenye muda wa miaka 20. Katika bajeti iliyowasilishwa jana na Mheshimiwa Waziri, niliweza kupata mambo yafuatayo. Cha kwanza, VAT exemption. Kwenye VAT exemption kwenye magari both magari ya umeme na magari ya gesi, ambapo kwenye vifaa vinavyotumika katika magari ya umeme na vifaa vinavyotumika katika magari ya gesi vimeweza kupata VAT exemption, ambapo hiyo itasaidia utumiaji wa nishati safi hasa kwa wale ambao watanunua magari ya umeme na magari ya gesi. Lakini pia inakuwa inahamasisha viwanda vidogo na viwanda vya ndani kuweza kuingia katika ushindani wa kutengeneza magari ya umeme pamoja na magari ya gesi. Vile vile serikali imeweza kutoa VAT exemption kwenye mita za gesi, ambapo hii inahamasisha utumiaji wa nishati safi hasa majumbani. Inahamasisha watu kutumia majiko ya gesi, kuachana na nyanza za zamani za upikiaji.